Wakati nyinyi mnajua vyuma ndio vimepanuka kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watu wajiepushe na kutoa takwimu ambazo ni zao. Ukitaka kutoa takwimu kwa uhakika, ndio kwa wataalamu hao. Wabunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA kutoka Tanzania na Burundi wamesema hawamtambui spika mpya wa bunge hilo Martin Ngoga aliyechaguliwa jana na nchi nne badala ya sita zinazounda jumuiya hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Arusha hii leo, mwenyekiti wa bunge wa Tanzania Abdalla Makame amesema wabunge wa bunge hilo waliwasubiri wa Kenya kwa zaidi ya miezi tisa ili akidi itimie na kuhoji uharaka wa kumchagua spika bila uwepo wa bunge wa Tanzania na Burundi. Amesema bunge hilo linaendeshwa kwa busara na majadiliano kwa kufuata sheria za uundwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo moja ya sheria zake inafanua kuwa kila maamuzi yanayofanyika kwenye chombo hicho lazima akili itimie. Kwa upande wake, mbunge kutoka Burundi Muhirwa Jean Marie amesema wao hawataingia bungeni na kwamba nafasi ya spika ilipaswa kuchukuliwa na Burundi na si vinginevyo, hivyo hawamtambui spika huyo kutoka Rwanda. Na kanuni za bunge ziko wazi kabisa. Kipengele 53A iko wazi, nasema ya kwamba hakuna business ya bunge itakayofanyika mkiwa nchi zote hazipo kwenye bunge. Na ndio maana sasa hatukukaa huko, na ndio maana sasa tumechelewa miezi zaidi ya 10, maanake Kenya ilikuwa haipo. Sasa jana tukashangaa sana, nchi nne pekee wakakaa wakasema iti tunafanya uchaguzi. Sasa leo ni uchaguzi gani wakati nchi sita kama inavyosema kanuni za bunge hazipo? Burundi ilikuwa haipo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa hawapo. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI